Yani baba modho hajawahi toa profile picture yake ya WhatsApp ta kuingia. Wacha niwashe hii redio yako kidogo. Hiyo nyimbo naijua, hiyo ni ya Diamond Harmonize. KCSE results zimetoka na wasio wamedunda kudunda. Na kulingana na maneno ya Prophet Magoa anasema kwanza kuna D plus. Yes, two. Na hata okay. Hapo wangu nikiangalia kuna okay. D okay. Na wao hapo wenye wameshinda kudunda wamepata ngapi? No. Huyu na kuambia huyu amepata hii hata bila kuangalia results. Hii kichwa yote kumbua ambayo haina kitu itaikia kweli. Baba, kwani kuna nini? Chakua vile utakufa brava. Chakua vile utakufa. Matokeo za KCSE zimeshatoka. Chakua vile uta hata sijaangalia matokeo bado. Kuna haja tuangalie. Wa kwanza kuna D plus. Yesu! Wewe umeishi kuniletea E. Nilikuambiaje ukianguka? Nilikuambiaje? Chagua vile utakufa. Kuja huku. Nini brother? Hapa kuna kisu. Mafuta ya taa na kuchoma nayo vizuri. Kuna hii. Kuna gas. Kuna hii na kunyoga nayo. Chagua vizuri. Chagua vizuri. You think they're wise?